championship pale di championship pale di Real Madrid ikiwa katika viunga na maeneo tofauti tofauti ya mji wa Madrid, lakini pia Barcelona wanaonekana kukateza mbele ya umati wa mashabiki takriban milioni 40. Kimsingi ni mashabiki wengi kulikweli, lakini swali moja tu ni kutangazwa bingwa wao mara 36 wa ligi kuu soka pale nchini Hispania, na inazungumzia La Liga Santander. Ni 36 champions of La Liga Santander, klabu ambayo inaongoza kwa ligi hiyo, kwa klabu ambayo inaongoza kwa kombe hilo. So far so good, ni nyakati ambazo pia kwa upande wa Real Madrid Football Club inatakiwa ijitathmini kwa kile ni kitu gani ambacho pengine wanakifanya hivi sasa kuelekea katika finali ya CAF Champions, finali ya UEFA Champions League, ambapo kimsingi ni target na ni dhamira ya kila mchezaji kuenda kwa kuweza kuandika historia ya kombe la 15 pengine katika soka la klabu bingwa barani Ulaya. Of course ni mabingwa hao ambao pia waliwahi kupiga pia back to back ya mashindano hayo makubwa duniani na zisi.